Marriage is consummated through what? Through sex. What? Mtu anakuambia, Pastor, niombe bwanangu arudi. Ah, tumeomba amerudi. Akisha rudi. Pastor, naogopa kulala naye. Sasa alikuwa anarudi kufanya nini? Alikuwa anarudi sinema. Mimi naogopa nitapata ugonjo. Ulikuwa unataka rudi kwa nini? Ulitaka tu jina kwamba una mume. Sasa bila tendo la ndoa, kuna ndoa hapa? Serikali yetu ya kule Kenya inakuruhusu divorce kama hakuna tendo la ndoa kwa wale ambao wamefanya harusi na mtu amekataa tu. Umefanya harusi leo na msichana amekataa tu, ama mwanaume ati ngoja tu, tungoje next week mwezi, wiki mbili, mtu bado anakataa, kule serikali yetu inakuruhusu kuachana because that marriage has not been consummated. Sijui Kiswahili hiyo ni nini. Marriage is consummated through what? Through sex. Publicly acknowledged, permanently sealed, physically consummated. If it's not consummated, it is not marriage. They permit you a divorce. Si mke wako, si mume wako. Ndio maana tunazungumza na watoto, wasichana, wavulana, siingie kwenye tendo la ndoa. Kwa Mungu, tendo la ndoa is as good as you're married, even without a wedding and a dowry. Ulale tu na msichana wa mtu, amekuwa bibi yako. Si bibi, amekuwa mke wako. Tuko Tanzania, amekuwa mke wako.